نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، وعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال شيء سمعي حديث سهل. وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخطب قائما فجاءت عير من الشام فانفتل الناس إليها حتى لم يبق إلا 12 رجلا. رواه مسلم. أنا سمع الحافظ شهاب الدين أبو الفاضل أحمد بن علي ابن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى في كتاب شاك بلوغ المرام من أدلة الأحكام، وكتاب الصلاة باب صلاة الجمعة، أتجا حديث يا جابر، حديث لبكيوة كتبك وجابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخطب قائما، ومبتومي صلى الله عليه وسلم أليكوا أكهتبيا هل يكون من يكسماما. أن النبي صلى الله عليه وسلم ومبتومي صلى الله عليه وسلم كان يخطب قائما أليكوا أكهتبيا alikuwa anahutubia hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Fajaat irun min ash-sham, ukaja msafara wa chakula kutoka Sham. Ir inasoma bikasri al-ain al-muhmala, lakini al-ibilu al-muhammala أو المحمول المحملة، نعم، التي عليها الأحمال دون اسم عير. عير ننجمية أمباو وما بيبيش وميزيقو كو كاجم سفارة وانجمية كدو كشام وكيو مبيبيش كولا. فانفتل الناس إليها، وكوندوك واتكو إليكي مسفارة هو، حتى لم يبق إلا 12 رجلا، باكا كاوا حكوبكيا اسبوكوا watu 12. رواه مسلم. فانفتل الناس إليها، أي انصرف الناس إلى العير عن سماع الخطبة، watu wakaondoka kufuata msafara wakaacha khutba. Siku الجمعة mtume صلى الله عليه وسلم yuko juu ya mimbari anahutubu, mara msafara unaingia kutoka Sham, watu wakaanza kuchomoka mmoja mmoja wanakimbilia kwenye msafara wa chakula. Tahamaki msikiti mzima watu wameondoka baka 12 tu. Na hii ndio sababu ya kuteremka aya kauli yake Taala aliposema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati من يوم الجمعة فسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. باقى في قسمة، وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. محل شاهد نبال القسمة الله، وإذا رأوا تجارة ونبعون بيشارة، وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها، ونبعون بيشارة أو بمباو لولوتي وكمبليا وشنقوكان وكمبيا كنهيلو، وتركوك قائما ناوكاكوة شبابي هل يكون من يكسماما. إزيمي كبيس، قل ما عند الله خير من الله ومن التجارة، waambie yale yaliyoko kwa Allah ni bora kuliko upumbao na kuliko biashara.
والله خير الرازقين لا الله ndim bora wenye kuruzuku riziki bora ni ile itokayo kwa Allah tabaraka wa taala na yeye ndim bora wa kutoa ruzuku kwa waja wake kwa sababu ya kuteremka aya hiyo ni tukio hili ambalo lilitokea katika mji wa Madina watu walipomwacha mtume sala salama juu ya mimbar na hadithi hii inaonyesha uwajibu wa khutba mbili za Ijumaa kama khutba mbili za Ijumaa ni wajib kwa hadithi na aya fasaw ila dhikrillah kimbilieni kwenye dhikrillah wengi katika mufassirina wanasema almuradu bidhikri huna alkhutba makusudio ya dhikri ni khutba kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema يا أيها الذين آمنوا أنم لأميني إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة إتكابوا لنغني وصالة سكو الجمعة أذانك يذني وسكو الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله كم بليين كن ذكر الله كن خطبة واتوين جوفن مكوسا وسبالي خطبة يعني خطيبك بنا جوا منبر ني حرام kushughulika na jambo jingine lolote kama vile biashara na baadhi ya wanawachuoni wamefikia kusema kwamba na ndio sahihi mtu anapofanya biashara baada ya adhana na baada ya kuwa khatibu shupandaji wa mimbari ametoa salamu na mtu huyo anayefanya biashara hiyo ni katika wale ambao inawalazimu juu yao kuswali salatul jumaa biashara yake hiyo ni batil kwa maana kwamba biashara haikusihi hapo. Mathalan wauza kitu chako wewe lakini adhana ishaadhiniwa au enda dukani wanunua nataka mchele. Biashara hii ni batil. Haijasihi. Biashara ile inakuwa haikusihi na wewe wapata dhambi. Kwa sababu Allah tabaraka wa ta'ala sema wadharu albay' na acheni biashara kwa hivyo kinachotakiwa ni as-sa'i ila dhikrillah watu kukimbilia kwenye dhikrillah yani khutbatul jum'a wala natakiwa wasikilize khutba aljum'a na wakati wa khatibu anapokuwa na khutubu hairuhusiwi kuzungumza wala kujishughulisha na jambo lolote hata kumwambia mwenzako nyamaza pia haifai lakini ajabu ya watu msikitini khutba zaendelea wengine wakazungumza wakasema na watoto wakazungumza wenyewe kwa wenyewe yani hili ni jambo la haramu halifai khatibu anapokuwa yuko juu ya mimbar watu wanatakiwa washughulike na khutba usijishughulishe nafsi yako utapata madhambi utakuwa umefanya lagha na wala usimshughulishe mwingine kuna wengine huwashughulisha watu akazungumza au akafanya vitendo ambavyo ni mulfit linadhar vitendo vya kuwafanya watu wageuke mtazame yeye wamwache khatibu na wengine husinzia hasa akishaingia kwenye khutba basi yeye ndo alala sasa amepata starehe mwenye kwa hiyo amepumzika amepata wakati wa kupumzika khutba ikiisha asimama afute ute wake basi aswali hii ni khata wala takiwa wasikilize khutba na khutba za Ijumaa ni nguzo katika nguzo za sala ya salatul Jumaa طيب kadhalika baadhi ya wanawachuoni wanasema ni mustahabu na katika sunna na utaratibu wa mtume sallallahu alaihi wasallam khatibu kuhutubu akiwa hali ya kuwa amesimama huo ndio utaratibu ila atakapokuwa khatibu ana udhuru anaweza kuhutubu kwa kukaa lakini anayeweza kufanya kuhutubu kwa kusimama basi anatakiwa afanye hivyo na baadhi ya wanawachuoni wamefikia kusema kwamba ni wajibu kufanya hivyo pia hapa kuna ushahidi wa kwamba haishurutishi idadi
katika swala la Ijumaa kama wanavyosema baadhi ya watu kwamba lazima kuwe na watu 40 ndio swala ya Ijumaa itasihi. Na huo ni msimamo wa Mashafi. Imam Malik yeye anasema watu 12. Na ushahidi wake ni hadithi hii kwamba Mtume صلى الله عليه وسلم alibaki na watu 12. Lakini hoja yake pia haina nguvu katika hili. Bali idadi ambayo itasihi ndani yake jamaa ndio itakayosihi ndani yake Ijumaa. Naelewa kwa nilivyosema hivyo. Idadi ambayo itasihi watu kuswali adhuri ndio idadi itakayosihi watu kuswali swala ya Ijumaa. Kadhalika idadi ya watu swala ya jamaa ya asri, maghrib, isha, subhi, watu wangapi? Kwa maana ya kwamba swala ya Ijumaa itasihi kwa imamu na maamuma. Mathalan katika mji watu hawataki kuswali, msikiti ipo ni katika mji na watu wote ni wakazi, hawataki kuja msikitini, yuko imamu na muadhini wake tu, hawataacha kuswali Ijumaa eti kwa sababu bwana fulani hayuko au fulani na fulani hawakuja. Halafu mji kama huo utakiwa uhame, wakawa wasubiri nini? Watu hawataki kuswali, utakiwa kukaa hapo, hapana kheri wala hakuna baraka ndani yake. Watu hawa hawana kheri, tafuta mahali pa kwenda. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أدرك ركعة من صلاة الجمعة وغيرها فليضف إليها أخرى وقد تمت صلاته. رواه النسائي وابن ماجه والدارقطني واللفظ له وإسناده صحيح لكن قوى أبو حاتم إرساله. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال نبكيوا كتوكوا ابن عمر رضي الله عنهما مسيما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مسيما امتم صلى الله عليه وسلم من أدرك ركعة أتكيدريك ركعة موجة من صلاة الجمعة وغيرها katika swala ya Ijumaa au swala nyingineyo ukishapata rakaa moja, faliudhif ilaiha ukhra, na aongezee kwenye rakaa hiyo moja rakaa nyingine. Yani kama ni swala ya Ijumaa umediriki rakaa moja, basi malizia rakaa moja iliyobakia, ushaidiriki swala ya Ijumaa. Kama ni swala ya dhuhuri umediriki rakaa moja, malizia zilizobaki ambazo ni rakaa tatu, utakuwa umediriki wewe dhuhuri na jamaa umeipata. Kama ni asri kadhalik, magharibi hivyo, kwa maana kwamba itakuwa swala umepata jamaa. Wa qad tammat salatuhu, na itakuwa imetimia swala yake. Rawahu an-Nasa'i wa Ibn Majah, hadithi ameipokea an-Nasa'i na Ibn Majah, wa Ad-Darqutni na Imam Ad-Darqutni, wa lafdhu lahu na tamko hili la Ad-Darqutni, wa isnaduhu sahihun, na isnadi yake ni sahihi. Lakin qawwa Abu Hatim irsala, lakini ametilia nguvu Abu Hatim irsali yake, kwamba hadithi hii ni mursal. Abu Hatim yeye ametilia nguvu kuwa hadithi hii sanadi yake ni mursal. Wa mursalun mwenye Albayquni anasemaje? Wa mursalun minhu sahabiyun saqat, wa mursalun minhu sahabiyun saqat bakab. Kisha akasema mambo mengine, wakul gharibu ma rawa arabu faqat. Lakini maelezo haya si sahihi. Na mursali ni ile ambayo sahaba ameanguka, si taarifu sahihi ya mursali. Taarifu sahihi ni ile aliyotaja al-imamu al-Iraqi, marufu'u tabi'in ala al-mashhuri mursalun au qayyiduhu bil-kabiri. Katika alfiya ya Iraqi, katika alfiya ya imamu
زين الدين العراقي على سيما مرفوع تابعي على المشهور مرفوع حديث مرفوع تابعي يعني تابعي أكسيما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تابعي أكسيما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثين يكون مرسل هو مرفوع تابعي على المشهور مرسل أو قيده بالكبير أو ishurutishe kwamba lazima tabii mwenyewe awe ni tabii mkabir kama vile Said ibn al-Musayyib na wengineo kina al-Hasan al-Basri lakini akiwa katika sigharu tabiin itakuwa si mursali tena itakuwa ni mu'dhal ndio maana yake atakusema kwamba kuna khilafu kwa wanachuoni mimi nimesomaje kwenye al-Baiquni kini mara ya kusema makosa ya kwanza sana sana kusema mursal min fawqa tabiin sab'a sana sana نعم إيه تعريفك مكوسة غفر الله له تعريفك مكوسة البيقون يا ملتاب غفر الله له فسابق ما يكيو إن جولي كان قوام بعلي أنقوك أن الصحابة بس يتكوه سي حديث مرسل تينا سي ضعيف يو لأن الصحابة كلهم عدول ويو حديثه أبو حاتم أنا سيماني مرسل كما أنا قوام بتابعي amesema kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tunaona kwamba tabiin huwa wanapokea baadhi yao kutoka kwa baadhi nyingine mfano hadithi ya innamal a'malu binniyat wamekusanyika ndani yake matabii watatu wa kwanza unaweza kunitajia matabii watatu wa kwanza Siski. Mianza wa mwisho nini? Mita kama wazi wa kwanza. Kwanza Muhammad bin Ibrahim At-Taymi ni tabi'iyun saghir. Wa pili. Huyu ni wa pili mwanzo. Wa kwanza Yahya bin Sa'id Al-Qattani au Al-Ansari. الأنصاري يحيى بن سعيد الأنصاري نتابعي صغير نا وبيلي محمد بن إبراهيم التيمي يعني كتك أوساط التابعين أوساط التابعين محمد بن إبراهيم نواتاتو القمة بن وقاص الليثي ويوني كتك كبار التابعين متابعي وتاتو Sasa mathala aseme Yahya ibn Sa'id al-Ansari qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kuna watu wangapi hapa kawacha katika tabi'in wawili au Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi aseme qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam itakuwa kama ondosha nani hapa Al-Qama ibn Waqas sasa kuna wezekana kuwa tabi akasema qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikawa hakupokea kutoka kwa sahaba alipokea kutoka kwa tabi'i inawezekana tena tabi akawa ni mmoja au kuna tabi'i wawili wameondoka hapo hawapo sisi hatujui na matabi'i si kama masahaba matabi'i na si wote waadilifu ilipatikana kwa wao katika baadhi ya tabi'i na kadhib na kuna watu wenye itikadi ambazo ni munharifa na wengine walikuja katika madhhabu za kipotofu katika mambo ya kadari na rafdhi ama masahaba wao walisalimika na hayo. Umeelewa? Hii ilikuwa ni faida katika mambo ya mustalahul hadith. Lakini hadithi imepokea vile vile al-Baihaqi kwa sanadi iliyo sahihi ala sharti al-shaykhain kama anavyosema al-Bassam. Amepokea an-Nasa'i na Ibn Majah Darqutni na lafdhi lake. Na kama alivyosema al-Hafidh kwamba Abu Hatim ametilia nguvu kuwa hadithi ni mursal lakini pia ameipokea hadithi imetajwa hadithi kwa njia takriban 13 kutoka kwa Abu Huraira njia tatu kutoka kwa Abdullah ibn Umar lakini njia zote hizo hazikusalimika na udhaifu isipokuwa Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala anasema wa jumlatul qawli أن الحديث بذكر الجمعة صحيح من حديث ابن عمر مرفوعا وموقوفا لجملة قولي نكون بحديث نتاج الجمعة
inasema man adraka rak'atan min salati aljum'a, hadithi hii ni sahihi kutoka kwa Ibn Umar, hali ya kuwa ni marufuu, kwa maana hali ya kuwa ni yenye kuegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia ni hadithi sahihi kwa kauli ya Ibn Umar. Mmeelewa? Kwa hadithi ni sahihi, sio? Wale ambao wana taaliki za Sheikh Al-Albani wamesemaje? Sahihi, katika sahihi al-Jami, sio? Siski, ma yatibari? Al-Hakim, al-Masuf. Hiyo ni taaliki ya Sheikh Al-Albani. Au ya muallik. أما سيدي شغل الباني مع اعتبار الحاكم المذكور فمو جاء لكو أنا أقصد يا حاكم جن حاكم المذكور وابي مسمي كواكو نكويب يا سيما أول سماء نجين هي من رجاحة من فكي حاكمة وسمى أبو حاتم أو حاكم أبا سمى حاكم لكن لكن يا شيخ البالة مسيش كما نسيح وهي الحديث هي نفهميش يا كوانبا حتى كيدريكي ركا موجة كتك صالة الجمعة فموجة نا إمام بس يا ركيوة amalizie rakaa nyingine ya pili, atakuwa huyo ameshaidiriki Ijumaa. Kwa maana ya kwamba kinyume chake sasa, yule ambaye hakudiriki rakaa moja pamoja na imam, kwa maana kwamba amekuja mathala naingia msikitini, imamu yuko kwenye rakaa ya pili, pingine anasema sami Allahu liman hamida, na yeye ndio anaingia msikitini, hakudiriki ile rakaa, na maana atakuwa hakudiriki Aljumaa. طيب ماذا يصنع؟ أتفني نين متوي؟ هذا سبير إمام وتوه سلام ولا فوصل أقيم وصلاة يا سؤالي؟ أو أتفني أجي؟ أتفني نين؟ هو أتقوى صلاة الجمعة إمام بيته ولا توافق يكون يبتدي في الشافعي ولا مسموا ولا سما صلى أو نوى ولا صلى وصلى ولا نوى كنا نقول نوى ولم يصلي وصلى ولم ينوي أمي صالي أمي نوية لكن حكو صالي نامي صالي لكن حكو نوية فيبي ونففنوه نسيما أمي نوية ولكن نياك تصلي الجمعة nia yake ni kwamba anaswali Ijumaa pamoja na imam, lakini imam akitoa salamu ataswalia dhuhuri, itabidi aswali rakaa 4. Kwa hiyo amenuia Ijumaa lakini hakuiswali, na ameswali ya dhuhuri lakini hakuinuia. Umeelewa? Hiyo nia yake anaswali Ijumaa, amekuja na kuja kuswali Ijumaa, ndio nia yake iko nayo. Allahu akbar kwamba anaswali Ijumaa, lakini rakaa ameikosa ya rakaa ya pili, ataswali pamoja na imamu kilichobakia, kama ni sujudi na vitu gani na tahia, kisha salamu, kisha salamu ya ataswali ya dhuhuri. Kwa mafuhumu ya hadithi hii, yani kinyume cha hadithi hii, ni kwamba yule ambaye hakuidiriki rakaa ya pili pamoja na imamu katika salatu aljum'a, huyu atakuwa hakuipata aljum'a, ataswali ya dhuhuri. Umeelewa? Anasema katika sharhu zadi na hashia yake, waman adraka ma'al imami min aljum'ati rak'atan, atakayediriki pamoja na imamu katika aljum'a rak'a moja, atammaha jum'atan ijma'an, ataitimiza swala ya Ijumaa kwa ijmaa ya wanawachuoni, kwa maana kwamba atatimiza swala ya Ijumaa, ataswali Ijumaa kwa rakaa ya pili iliyobakia. Wa in adar an wa in adraka aqalla min dhalik, akidiriki chini ya hapo, yani chini ya nini,
ya rakaa, kwa maana kwamba rakaa ya pili ile pia ameikosa, amemdiriki imamu kisha swali pale rakaa ya pili kisha ameikosa, amediriki baadhi, yani kuambiwa kwamba hakuipata ile rakaa ya pili. Bi rafa al-imam ra'sahu min ar-rak'ati ath-thaniya, kwa kunyanyua imamu kichwa chake kutoka kwenye rakaa ya pili. Thumma dakhala ma'ahu, kisha akaingia pamoja naye. Atamma hadhuhura, ataitimiza hali ya kuwa ni swala ya dhuhuri. Inna wadhuhura wadakhala waqta, wadakhala waqtuhu, ikiwa amekusudia dhuhuri. Lakini hapa sema hivi, haya madhhabu ya Hanbali. Na ikawa wakati wa dhuhuri umeingia, lakini sasa mathalan tulisema kwamba kuna kauli miongoni mwa kauli za wanawachuoni kwamba wakati wa swala ya Ijumaa ni ni wakati wa swala ya Eid. Siko kauli hiyo kwamba wakati wa swala ya Ijumaa unaanzia wakati wa swala ya Eid, kwa maana kwamba pingine swala ya Ijumaa ikaswaliwa dhuha saa 5 bado ya dhuhuri haijafika. Tulisema hapa inawezekana kuna kauli hizo za wanawachuoni zasema hivyo. Sasa siku hiyo Ijumaa imeswaliwa saa 5:30. Sasa yeye amekuja pale amediriki, aingia sami Allahu liman hamid raka ya pili. Tayib, ataswali ya dhuhuri? Swali nyingine, adhuhuri ipi? Na adhuhuri haijafika wakati wake. Atafanyaje? Atafanya yema Burahi Laskini huyu atafanya nini? Ijumaa ishakwisha na yeye sasa kuipata adhuhuri yenye haijaingia, madha yasna, atafanya nini? Atasali tahiyatul masjid kamili shara kambili tu tutasubiri tahiyatul masjid, tutasubiri dhuhuri ifike, sababu lazima wakati uingie. Wallahu aalam. Wa an Jabir ibn Samurah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama kana yakhthubu qa'ima thumma yajlisu thumma yaqumu fa yakhthubu qa'ima فمن أنبأك أنه كان يخطب جالسا فقد كذب. رواه مسلم. وكيف يخطب جابر بن سامورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخطب قائما ومبمتم صلى الله عليه وسلم لكوا كهتوب هل يكون منك سماما ثم يجلس كشانك ثم يقوم kisha anasimama tena, fayakhtubu qaima, anahutubia hali yakuni mwenye kusimama. Faman ambaka annahu kana yakhtubu jalisa, atakaye kuelezea kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anahutubu hali yakuni mwenye kukaa, faqad kadhab, huyo atakuwa amesema uongo. Mtoto kimsikia asema kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akihutubu Ijumaa akihutubu hali yakuwa amekaa, huyo ni muongo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akihutubu hali ya kuwa amesimama. Unafahamu? Kwa hiyo hadithi inaonyesha kwamba mustahab kusimama katika khutba mbili za Ijumaa. Na hivyo ndivyo alivyoelekea alivyoelezea Ibn Mundhir ijmaa ya maulama wa miji yote juu ya sunna hii. Kadhalika inasunniwa kukaa baina khutba mbili jilsa khafifa, jalsatan khafifa, ili baada kutofautisha baina khutba mbili. Baadhi ya wanawachuoni wanasema kile kitako au kikao kilichopo baina ya khutba mbili ni kadiri ya kuweza kusoma suratul ikhlas, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Haina maana kwamba khatibu akikaa watu wasome sura hiyo, yani ni mikidari kama kiasi cha sekunde kadhaa hivi, ili tofautishe baina ya khutba mbili. Unafahamu? Lakini siku moja kuna khatibu alihutubu msikiti huu nadhani, alafu hakukaa baina ya khutba mbili,
akasema haija thibiti katika sunna. Alianzisha mambo hayo ilikuwa ni Muawiya, kwa sababu alikuwa na tumbo kubwa, kwa akisimama mara kachoka akaa, alafu asimama tena. Na alikuwa hakuna alikuwepo hapa siku hiyo alipokutubiwa hutuba moja bila ya kukaa. Na kushubia tu kuwepo hivyo. Kuna bwana mmoja akiitwa Muhammad Isaac alikuwa hapa msikitini, kwa ndio daya yuko hapa. Ni mtu ana vituko vingi sana. Lakini ndio matatizo ya ilmu. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo masala ya khutba, kusimama katika khutba ni sunna muakkada inda jumhuri alulama. Na baadhi ya wanaochuoni wanasema ni wajib. Malik, Imam Malik rahimahullahu ta'ala sema ni wajib. Bali Imam Shafi rahimahullahu ta'ala na Shafi'i wanasema ni shartun min shuruti sihhati al-khutba. Ni sharti katika masharti ya kusii khutba. Abu Hanifa au Hanafiya na Hanabila wao wanasema ni sunnatu muakkada. Kwa maana kwamba khatibu akihutubu kwa kukaa sala ya khutba yake imesihi, lakini amekwenda kinyume na sunna. Ameleta bid'a. Lakini sala ya khutba imesihi. Msimamo wa nani? Wa Hanafiya na Hanabila. Lakini Imam Malik anasema ni wajib. Ni wajib khatibu kusimama katika khutba yake. Lakini Shafi'i wamekwenda mbali zaidi, wanasema ni sharti katika shuruti za kusihi sala, kusihi khutba. Kwa maana ya kwamba huyo anayewacha wajib khutba itakuwa imesihi, lakini atapata dhambi katika madhhabu ya Malik. Katika madhhabu ya Shafi'i wanasema hapana, si dhambi tu, na khutba yenyewe haikusihi. Na kama khutba haikusihi, basi pia swala nayo haitosihi. Kwa sababu ya aya, ushahidi wa kwanza ni aya, na ushahidi wa pili ni kudumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kulifanya jambo hili. Lil aya wa muadhabatu au muadhabati nabii sallallahu alaihi wasallam alayhi. Walima jaa min al akhbar, na kwa yale yaliokuja yaliopokewa katika habari. Katika subul salam, nani ni subul salam? Al-Imam As-Sanani ana kitabu chaitwa subul salam, ambayo ni sharh, yani ambayo ni sharh ya bulughul marami. Subul salam sharh bulughul marami. Yeye anasema hivi: wa amma al-wujubu وكونه شرطا في صحتها. اما واجب نكون شرطي يا كسيحي kwake, فلا دلاله عليه من اللفظ, hapana ushahidi kupitia lafzi la hadithi, الا ان ينضم اليه دليل التاسي به صلى الله عليه وسلم, isipokuwa kama itaongezewa kwenye hilo dalili ya kumfuata mtume صلى الله عليه وسلم. الأذان الأذان
الشافعي رحمه الله تعالى لم يحفظ عن النبي صلى الله عليه وسلم بعد اتخاذه المنبر أنه كان يرقاه بسيف ولا قوس. وكثير من الجهل يظن أنه يحمل السيف على المنبر إشارة إلى أن الدين إنما قام بالسيف، وهذا جهل قبيح من وجهين: أحدهما أن المحفوظ أنه إنما كان للاتكاء على العصا أو القوس، الثاني أن الدين إنما قام بالوحي، وأما السيف فلحق أهل العناد والشرك، والدين لم يكره عليه أحد، ولا خير في إسلام من أكره عليه. نسمى ابن القيم رحمه الله تعالى ولا هي يفذيوا كوانبا كتوى كمتومي صلى الله عليه وسلم بعد يكتنجنزا منبر كوانبا لقوة كيباندا كوني منبر نوبانغا أو مشال قوس نوبيندي kwamba alikuwa akipanda kwenye mimbari au kwenye kwa upanga au kwa upinde. Wengi katika wajinga wanadhani kwamba Mtume sala salama alikuwa akipanda na upanga kwenye mimbari, na kwamba hiyo ni ishara ya kuwa dini imeenea kupitia upanga. Na huu ni ujinga mbaya kabisa, na unatokana na mambo mawili. Jambo la kwanza kwamba hakuhifadhiwa kwamba yeye alikuwa akitegemea juu ya huo upanga, bali alikuwa akitumia fimbo. Mtume sala salama alikuwa akitumia fimbo, na mara nyingine akitumia kausi. Na pia ifahamike jambo la pili ni kwamba dini haikuenea kupitia upanga, bali dini imeenea kupitia wahi. Ama upanga ulitumika kama haki ya wale wenye inadi, wapinzani ambao ilikuwa lengo lao ni kuzuia dini. Na dini haikumteza nguvu mtu yoyote, kwa sababu hapana kheri ya Uislamu wa mtu aliyeshikwa nguvu ikawa Uislamu wake ni wa kulazimishwa. La ikraha fi din qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, la ikraha fi din wala khayra fi islami man ukriha alayhi. Tumalizia na hadithi nyingine ya mwisho. Wa Jabir bin Abdullah radiyallahu عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خطب احمرت عيناه وعلى صوته واشتد غضبه حتى كأنه منذر جيش، يقول: صبحكم ومساكم، ويقول: أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. رواه مسلم. وفي رواية: كانت خطبة النبي صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة يحمد الله ويثني عليه، ثم يقول على إثر ذلك وقد علا صوته. وفي رواية له: من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وللنسائي: وكل ضلالة في النار. طيب، كنا katika kismu ya kwanza tulisoma ya hadithi. Riwaya hii ni hadithi ambayo katika sahih Muslim. Ama ziyada ilikuja wa kulla dhalalatin fi nar, hii katika sunan an-nasai. Na ziada hii ina makali, baadhi ya wanachuoni wameithibitisha na wengine wanaikataa. Miongoni mwa hao ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Tayib, turudi katika hadithi. Anasema imepokea kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma. Sanadi yake iko vipi? Qala al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala: حدثنا محمد بن المثنى
وهو العنزي، وهو العنزي محمد المثنى العنزي المعروف بالزمن. قال قال حدثنا عبد الوهاب ابن عبد المجيد الثقفي، وهو ممن تغير في آخر عمره. ثم قال حدثنا عن جعفر بن محمد، وهو جعفر ابن محمد ابن علي ابن الحسين ابن علي ابن أبي طالب ابن عبد ابن عبد الم ابن أبي طالب ابن عبد المطلب ابن هاشم الهاشمي. جعفر بن محمد وهو الصادق، عن أبيه وهو محمد الباقر محمد بن علي ابن الحسين ابن علي بن أبي طالب، وهو محمد الباقر. عن جابر رضي الله عنه، جابر بن عبد الله رضي الله عنهما، سنبياتي كيف فأنا سمع ألكوا أمتم صلى الله عليه وسلم إذا خطب إحمرت عيناه، ألكوا أمتم صلى الله عليه وسلم على بهتبية ينكوا مكوندو مشوياك، وعلى صوته ينكوا جو صوتياك سمكوا صوتكالي، واشتد غضبه نهزيد غضب ياك حتى كأنه منذر جيش، mpaka anakuwa kana kwamba ni mwenye kulionya kulihofisha jeshi, anaitahadharisha jeshi, analiambia sabahakum wa masakum, yani wamekuingilieni nyinyi adui, maadui wamekuingilieni nyinyi wakati wa asubuhi na wakati wa jioni. Mimbabi tafiili sabaha yusabihu tasbiha أي فعل يفعل تفعيلا، كبر يكبر تكبيرا، وصبح يسبح تسبيحا. وإن من باب التفعيل أي نزل بكم العدو صباحا ومساء، عدو يمكن ينجلين نيني وقاتي واسبوهين وقاتي وديون. ويقول أما بعد، لا نسمى أما بعد، أما بعد ينسمى بفتح الهمزة أداة التفصيل، نقول أما ني أداة أو نزانة يكبنبنوها، نبعد نظرف مبهم مقطوع عن الإضافة، نظرف تنا مبهم إمكات وهين إضافة، مبني على الضم كما نفسيما سيد علي بن أحمد البدوي جمل الليل من خير الندى أمرني منظومة قطر الندى، نسمى وضم نحو قبل لبعد في الفيننجية، والمعنى نوي لما له يضاف إن يحذف روي، ونسمى بعد كما في القرآن بكوجة لله الأمر بقبل ومن بعد، من قبل هذا ومن بعد هذا، والمعنى نوي لما له يضاف إن يحذف روي، ويقول مكوجة أما بعد بلا إضافة وين مبني على الضم. وين لبنان أما بعد للفصل والانتقال من موضوع إلى آخر، لأنه أما بعد لنكوجة كواجيل يكوهاما كتنغانيشا نكوهاما كتوكو يموضي موجة كون موضي ينجيني، لكو موضي ياكو كوانزا ونفنقوا منينو كمهميدي الله تبارك وتعالى لكم سيفيا ييي لكتشاهد لكم سيوان تقوى الله لكم سليم تومي صلى الله عليه وسلم. Kisha baada hili amma baada, ama baada ya haya yaliyotangulia sasa, haya shakwisha aje kwenye maudhui nyingine, ufahamu kwa nini yuta biha au yuta yuta bi amma baadu lilfasli baina lilfasli walintiqali min mawdu'in ila akhar wa ba'dhum ja'alaha fi fasli alkhitab allati fi alaya wa atainahu alhikmata وفصل الخطاب. ومختلفيانا ونواتيوني كوسوني ناني متوى كوانزا كوسيما ما بعد
Wengine wanasema mtu wa kwanza ni Nabiullahi Daud. Na ndiye ambaye amezungumza katika aya hii, atainahu al-hikmata wa fasla al-khitab. Tukampa hikma na fasla al-khitab. Kama tukampa pia vile vile katika tuliompa akawa ni kusema amma ba'du. Kwa hiyo kuna watu wanasema ni yeye. Na wengine wanasema ni Quss bin Ubada, kama ilivyoje katika manzuma sayyid al-Harir. وقام قص في عقاظة خاطبة فيو أنا سمع جميع زبيب وبيتيو لا أنا خمك وقام قص في عقاظة خاطبة ما جفتش أي سيدي بو اسمعي هو اسمعي فاذا بي فاذي ملحة الإعراب ويقول سمكان قص بن عبادة بسبب لكوني خطيب ووارام ونجيو نسمي كعب بن لؤي كعب بن لؤي كذلك ما باب ومتومي صلى الله عليه وسلم ويندي متوى قوانزا كسيما أما بعد ونجيو نسمي ناني ونسمي يعرب بن قحطان يعرب بن قحطان. طيب على كل حال لكن هي لنينو أمبلو وعراب ونالتمية وعجيلية انتقال من موضوع إلى موضوع آخر نسمى أما بعد نجيل نسمى وبعد إما أما بعد أو وبعد. نالين هدى لمكوجة كتكا حديث يا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى نفيل مسمى خير الهدي وخير الهدي وهدى هسومك وضم بضم الهاء وفتح الدال هدى وقصر سير إنه وقصر معنى يكي نكون الدلالة والإرشاد mwongozo. Pia vile vile imesomwa bifathi lhai wa sukuni dali alhadi, fayakunu maanahu ahsanu turuqi tariqu Muhammad, njia iliyobora ni njia ya Muhammad, njia iliyobora ni njia ya Muhammad. Kwa hiyo ikiwa na maana hadi, maana yake ni tariq. إذا هدى ما نأكني الدلالة والإرشاد مونغوز واضح. المحدثات لمخترعات في الدين ما مما لم يكن ثابتا بشرع ومن شرع الله ولا من رسوله والمراد به البدع في الدين والمراد به البدع في الدين. طيب كل حديثه نتفنديش شريعة يكون خطبة مبيلي كتك الجمعة كنا خطبة لكن يبقى جسم مبيلي أو موجة كنا كنا خطبة وما شريعة خطبة إيكو لكو مجيب حديث مبيلي حديث الزتنقلية خطبة مبيلي. كذلك حديث نتوليزي صفة يا خطيب ومعنى خطيب نتكيوا بسيريس كتك يكوزن قمزة أسيد الناس بانا جميمبا نتوى فيتكيشو نفتو غاني ya takiwa azungumzi akiwa iko serious, si lazima macho yake yamekundu. Inaelezea tu wasifu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, namna alivyokuwa kihutubu, kwa maana kihutubu kwa sauti ya juu ili watu wamsikie, na anaonekana iko serious kabisa katika hutuba yake. Kwa hivyo ndivyo anavyotakiwa khatibu awe, ikibidi kunyanyua sauti kwa sababu watu hawasikii, basi afanye hivyo. Mukabbiratu sauti ziko, basi al-aqali anyanyue sauti ili ifike, tofautiane baina ya mazungumzo na mazungumza ya vikao vya usuluhishi au vikao vya posa au mazungumzo ya kawaida tu maskani na mazungumzo ya khutba, kwamba hii ni khutba al-jum'a. Takiwa kuna tofauti. Kwa sifa ya khatibu imetajwa hapa, namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza, na sifa hizi utakuta zinaleta kwenye sinakuja kuzungumzia masala ya hamasa, hamasa ambayo itapelekea kuleta taathira katika nafsi za watu kutokana na maneno ya khatibu kwenda kwa wale wenye kumsikiliza,
ili aweze kuwatanabaisha na kuamsha dhamiri zao na kuziwasha moto zile shuuri zao na hisia zao, na pia vile vile aweze kuzishawishi nyoyo za watu. Lakini khatibu kapumba azungumza, wajua, akaa tafakari. Ilikuwa yani afutafuta maneno, watu hawakuwepo katika kumsikiliza mtu wa sampuli hiyo, watachoka mara moja. Na watu toa minama hivi utadhani wasikilize kwa makini, kumbe wamelala. Na wengine utelemisha vilemba vyao wakaficha kabisa sura yake. Tuna atafakar, kumbe atafakaru fil manam. Aota kwa sababu ya hali ya khatibu. Kwa hiyo khatibu lazima aangalie hali za watu, na hasa anayejijua kwamba ana uzito wa kuzungumza, basi ajaribu kutumia ushawishi katika maneno yake na apange maneno yake, na si kuwapotezea watu muda azungumza taratibu au akaririkariri maneno ambayo hayafai kukaririwa. Na wakati mwingine maneno hukaririwa, na Mtume sana sana alikuwa akizungumza mara tatu mara nyingine maneno ili ujumbe ufike zaidi. Anarudia maneno mara mbili mara tatu, thalathun thalatha, anayakariri maneno ili watu wayasikie vizuri, si watu wakasikie vibaya, hasa katika khutba zake. Lakini si kila neno lakaririwa, kwa sababu itapatikana malali kwa wale wenye kusikiliza. Kwa hiyo katika khutba lazima iwepo infiali alladhi yasri minan nafsi au min nafsi al-khatib ila nufusi as-sami'in fayunabbihuhum wa yuqidu dhamairahum wa yulhibu shu'urahum wa yuharrik qulubahum nahwa al-iqbali 'ala Allah ta'ala bit-ta'at wal-ibti'ad 'amma nahaa Allah 'anhu min al-ma'asi. مفهم. كذلك katika yale ambayo alikuwa akihimiza katika khutba ni kufanyia kazi kitabu cha Allah ambacho la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Kadhalika kufanyia kazi sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume ambaye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha. Kuna lengo la khutba na makusudio yake ni kumsifia Allah Ta'ala na kumtukuza yeye kwa kutamka shahada na wahdaniyya na kukiri utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwakumbusha watu kuhusiana na masiku ya Allah Tabaraka wa Ta'ala na tarehe ya mambo yaliyopita huko nyuma, namna alivyofanya Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake ima wema au waovu, na kuwatahadharisha watu na adhabu ya Allah na kuwahusia wao kwa yale ambayo itawakurubisha kwenye janna, na kuwakataza na yale ambayo itawaingiza katika machukivu ya Allah Tabaraka wa Taala na adhabu yake. Wallahu Taala aalam. Kuna faida nyingi zimetajwa, lakini haya yatatosha kwa darsa. Lakini tamaliza na hadithi moja fupi. Hii itakuwa ni nasaha kwa makhatibu sasa. Nasaha kwa makhatibu. Tamaliza na hii, afu darasa nyingine tutaje kwanza na hadithi hii hii. Wa an Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu qal sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna tula salati ar-rajuli wa qisara khutbatihi ما إنتم من فقهه. رواه مسلم. أنا سمع إن بوكيم وتوقع عمار بن ياسر رضي الله عنه وسمع نممسكي أمتوم صلى الله عليه وسلم كسمع حقيقة أوريف وسؤال يمتو نوفوبي وخطباياكي ni alama ya fikihi yake. Hakika urefu wa swala ya mtu na ufupi wa hutuba yake ni alama ya fikihi yake, kuonyesha kwamba kutaka kumjua mtu ana fikihi ya kutosha, angalia swala yake na angalia hutuba yake. Mtu ambaye amepewa fikihi katika dini, swala yake inakuwa ndefu,
lakini khutba yake inakuwa fupi. Hapa muradi wa urefu wa sala ni italatu salati aljum'a at-tul ash-shar'i. At-tul ash-shar'i ni kurefusha ile swala ya Ijumaa urefu ule wa kisheria, alladhi la yashuqqu 'ala al-'ajiz wa al-dha'if wal marid wa dhil haja, urefu ambao hautakuwa ni uzito kwa mtu mwenye kushindwa, mgonjwa, dhaifu, mwenye haja. Ndio maana yake, kwa maana kwamba mathalan ikasomwa katika rakaa ya kwanza subbihi isma rabbika al-a'la, na rakaa ya pili ikasomwa suratul ghashiya, au mfano wa sura kama hizo, au ikasomwa katika rakaa ya kwanza suratu al-jum'a na kadhalika rakaa ya pili suratu al-munafiqun, sio suratu al-jum'a kadhalika suratu al-munafiqun au suratu as-saff. Suratu al-jum'a na suratu al-munafiqun kwa irabu ya hikaya, irabu ya hikaya tunasema suratu al-munafiqun, inaitwa irabu ya hikaya. Pia inaweza kusema suratu al-munafiqin kwa hiyo mudhaf na mudhaf ilayhi, na hiyo imethibiti jum'a na munafiqin. Suratu al-jum'a na suratu al-munafiqun imethibiti katika hadithi za Mtume صلى الله عليه وسلم. Pia kusomwa suratu al-a'la na suratu al-ghashiya, na haina maana kwamba sura nyingine haifai kuzisoma. Tumefahamu? Kwa urefu wa urefu wa kisheria, kadhalika ufupi wa khutba, khutba takiwa iwe fupi, yani kwa kadri ya mazoea ya watu. Kuna baadhi ya maeneo khutba robo saa, ikizidi dakika mbili. Ukileta khutba nusu saa ushaita balaa kwa watu. Kuna baadhi ya maeneo khutba ni dakika tano, kizidi dakika saba. Hasa watu wa Europe hufanya sana hivyo, dakika tano tu fika msikitini, khutba dakika tano tu. Nazungumza dakika tatu khutba ya kwanza, dakika mbili khutba ya pili. Watu nakuna kuangalia maisha, tutuweka hapo mpaka saa nane, tasubiri nini? Semingia robo saa tu. Khutba ya kwanza tahutubu dakika kumi, ya pili dakika tano, swala yaswaliwa, utaenda zao. Lakini katika miji yetu hii ghaliban khutba inakuwa dakika 30 na nusu saa mpaka dakika 35. Lakini ikishakwenda saa inakuwa shida, ni dhiki kwa watu. Maudhui zako nzuri lakini ukaiharibu kwa sababu ya urefu. Shafika dakika 50 hapo. Tutakuja kuona huko mbeleni namna, kwa maana khutba inaendelea bado. Watu do. Hii sio sawa. Sio sawa. Sio sawa kabisa. Watu huchoka kusikiliza maneno. Kwa hiyo inna tula salati rajuli wa qisara khutbatihi ma'innatun min fiqhi. Urefu, hakika urefu wa swala ya mtu yani urefu ile wa kisheria na ufupi wa khutba yake ni alama ya fiqhi yake, kwamba huyu mtu ana fiqhi, anafahamu. Anauelewa katika dini. Kwa hiyo ittaqullaha ya ma'shara al-khutaba, ittaqullaha ya ma'shara al-qurra, ya ma'shara al-qurra ya milh al-balad man yuslihu al-milh idha al-milh fasad. Tatosha. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.